April Jackson. Hongera. Hongera, umeingia top 50. Kwa kweli nilikuwa 50-50 kwa sababu unajua mashindano ni makali. Watu wote wanajua, so uwezi kuwa ile asilimia 100 kwa sababu wewe pia ni mwanadamu, afu haya ni mashindano. Juma. Safari yako imeishia hapa. Asante kwa kushiriki. Mela Ernest, nyinyi ndio ambao umefanikiwa kuingia top 50. Wengine asanteni kwa kushiriki. Ah, leo ilikuwa inadunda. Yaani kama ingekuwa leo ina kioo, basi pale mbele wote wangecheka. Ilikuwa nahisi yani moyo santemu unahamia huko. Unajua ile yani unadunda ni kama unahamia huko. Alafu unarudi kutoka. Ah. Manake pale ilifikia hatua yani walishataja watu wote wawili, maana tuliambiwa ni watatu. Kwa akabaki mmoja. Alafu sasa kijiangalia nyinyi mko watatu. Akatajwa mtu akaambiwa bwana asante kwa kushiriki, afu tukatajwa sisi. Ah! Sister. Nilikuwa natamani yani hata nilale pale yani chini, najua kabisa hapa ni asante kwa kushiriki.